GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you will and good. That's the time. Subscribe, like, and comment to our channel to be the best one to check with the current for the GenX Online TV. Today's big day. There are big matches between RABAT against YOUSSOFIA BERRECHID. The thing you want to see about this game, that's the time. Subscribe and like it. Ebana, moja mchezo mzuri zaidi ambao hata mimi pia nausubiria ni kati ya timu ya RABAT dhidi ya timu ya YOUSSOFIA BERRECHID. Kokote pale ulipo, ukiwa ndani au ukiwa nje ya Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, basi tambua ligi kubwa zaidi la BOTOLA Premier League au BOTOLA Pro linaendelea, ambapo timu ya RABAT, moja kati ya timu nzuri zaidi, inakumbana na timu ya YOUSSOFIA BERRECHID. Mchezo huu ambao muda si mrefu utakuwa wenye kuchezeka. Mimi nakukumbusha tu wewe mdau wa soka, mdau ambaye unapenda kufuatilia masuala ya kimichezo, basi wakati wako ni huu. Subscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kwanza kupata habari, details na matukio mengi zaidi, ili mradi ufahamu kile ambacho kinakwenda kujiri. Nakukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu. Embu kuwa na mimi kila wakati na kila muda, ili mradi upate habari, upate details na matukio mengi sana ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Nakukumbusha tena na tena, usisahau kusubscribe, subscribe, kubonyeza alama ya kengele, ili mradi upate kujua na upate kufahamu mengi zaidi ambayo yanakwenda kujiri katika masuala ya kisoka. Ebanae, ciao.